huyu mama by the way, huyu mama jirani yetu huyu rafiki yako. Siku hizi akiniona tu nikitoka anainama mbele yangu. Sijui kwa nini anainama. Alafu ana matako. Mimi nashinda mwanaume unaoaje demu ana matako. Raj, mimi si ni bibi yako. Why are you here? Oh my God, what's the kind of...